Sawa, dakika mbili nifike. Niko hapa. Sawa. Cheki madam, madam. Madam. Madam, madam. Madam, nitakuongea nawe kiasi. Nitakuongelesha kiasi. Siongee. Una mimi bado nanisubishwa na nimesikia time. Mimi kinaangalia vina kaka kudilimchika wewe. Sawa basi, enda, haina shida. Sura kaki hatu. Manzi huyu mrembo ameuchote nje manzi manzi. Ai, kiti manzi na kafiti manzi. Kiti lazi ni mali bro, ni kule. Hasemi, hasemi. Hapo. Unataka mnionea simu yangu? Sijui nimeangushia wapi, nilikuwa naongea nao ni kasi. Ulipita hapo sana. Inakaaje kwanza? Ni Samsung. Unakumbuka? Nilipita hapa. Haijaipoona. Kwa gudu umetoka hapa wewe. Mazing ni kupiga tu baroda, piga riu tukukate hadi mocha, piga te hapo mrazi achachishe, piga changli renga kwa